leo Wakenya wengine wametoka wamepigana, lakini ukweli yenye iko ni ukabila imeleta tuko kwa hii shida. Shida ambayo leo imeshika watu wote ni shida ambayo ililetwa na watu ambayo wanaona au ndio wanajua ukabila na au ndio wanafaa. Na zile wanaumia ndio watu wanafaa wajitokeze. Kwa nini watu wengi wamenipigia simu? Wameuliza kwa nini wanabunge wengi wajatokeza? Kwa nini watu wengi sana wabunge wajatoka? Mimi nakumbuka last time tukitoka, watu walikuwa nasema tuharibu biashara zao. Walikuwa nasema sisi tunafaa tushikwe, tupigwe, hata wengine walikuwa wanaenda fao wanasema tuuliwe. Then wengine wakati baba wetu Raila Amolo Odinga, the president wetu Raila Amolo Odinga, wakati alikuwa anatoka nje walikuwa nasema oh, anaharibu biashara ya wengine, Raila hapendi amani, Raila ni mtu anapendanga apendangi amani, hajaipenda amani, alisumbua Moi, akasumbua Kibaki, anasumbua Uhuru, sasa tena anataka kusumbua William Ruto. Sisi tukasema badala sasa hii tuharibu biashara ya watu wengine, sisi pia tulishangaa leo watu walikuwa wanaharibu biashara zetu. Sasa zile leo hata mimi sikuenda kazi, gari yangu iko toka kwa parking kwa sababu mliharibu biashara yangu. Na mmeharibu biashara ya wale mlikuwa mnalalamika wanaharibu biashara yenu, leo wanaharibu biashara, mnaharibu biashara yao. Na mimi sisi wadanganya. Watu wamefanya hii nchi kuwe hapa bila kuwadanganya ni watu wa Central. Central ukabila ambao mmeweka Kenya hii. Sasa zile nyinyi mko na shida, mnaambia watu waungane, watu wasikuwe na ukabila, watu wakuwe kitu moja. Tutakuwa na kitu moja, zile mambo yenu mmefinywa. Watu wakuwe kitu moja. Hasile watu wanaumia wakabila zingine zikiumia, watu waziharibiwe biashara yenu. So that's why watu Kenya wengi hawakujitokeza. Wakenya wengi walikaa wakiangalia kwa sababu sasa hii watu walijua ya kwamba wengi wametoka juu financial bill, wengi wale walifitoka, na wengine bado walikuwa wameandamana kwa sababu manyumba zao zilibomolewa. So mimi nataka kusema ya kwamba ili watu wakuwe pamoja, lazima watu wa Central waonyeshe wa Kenya ya kwamba hata hao pia wako ready kukua na umoja. Kwa nini nasema hivyo? Since independent, eti watu wamekuwa president ni watu wawili tu. Ni watu wa Mount Kenya na Kalenjin. Sisi wajaluo mmesema ya kwamba tuwezi kuwa president kwa sababu sisi hatujatahiri. Wakisi wameshinda wakitahiri hapa, mjawahi ona kama mnaweza wapea? Wabukusu wanasimamanga, wacha nyinyi mnadungwa nini ya kugandisha. Unaona? Si nyinyi mnadungwa nini ya kugandisha? Wabukusu wanasimama hivi live wanakatwa wakiangalia. Hamujawahi kubali kuwapea presidency. Unaona? Hamujawahi kubali kupea watu wa Mombasa presidency. Unaona? So mimi nimesema ya kwamba enough is enough. Baba aliitwa Mgoroki, baba ameitwa Wazimu, mtu wako Madhare. Sasa hivi watu wanataka atoke kwa nini? Si bado anaendelea na dawa ya Wazimu. Unaona? Sasa anaendelea na dawa ya Wazimu. Wamekuwa wamepona lini? Sisi wafuasi wake tunajua baba bado Wazimu, anaendelea na dawa ya Wazimu. Unaona? Na mimi nasema ya kwamba hata hii story Gashagu anasema ya one man, one vote, one shilling. Baba aliweka kwa BBI. Mukasema Kenya hii si Kenya ya rege. Ni Kenya hii, Kenya hii mukakata waya ya rege, mukausha speaker. Sahi tukasema okay, Kenya ni Kenya ya Rose Muhando. Tumeanza kudansi Rose Muhando, mnarudia tena tunarurege ya kwamba ito one man, one vote, one shilling. Mimi nasema ya kwamba ili tusupport hiyo mambo ya one man, one vote, one shilling, tunataka tuambie Gashagu ambaye alisema ya kwamba baba amekula pesa ya BBI, baba alikuwa project Uhuru, baba apendengi nini, baba ameleta kitu ya jinga. The same same baba ambayo muna enjoy constitution, ambayo muna enjoy 2010, wakati alileta ya kwamba tukue na devolution, mulisema baba analeta majimbo. Ruto na Margaret Wanjiru na mapastors wali campaign against new constitution, mukisema Raila Odinga anataka kugawa inchi. Leo tuko na 47 counties ambayo muna enjoy in the name of Raila Odinga. Awakati leta BBI, hii one man, one vote, one shilling, mulisema eti hiyo kitu wa mutaki ni kitu mbaya. Sahi nini mmeono zuri? Inamaanisha Raila Odinga, nyinyi watu wa Mount Kenya, nyinyi mnisrolana plus deputy president Gashagwa, kumbe alisoma kidogo, kwa sababu kitu Raila Odinga alisema azafanye hesabu mpaka kapita yeye. Sasa ndiye anaanza ba chada kama Raila Odinga alishatoka huko, ndiye amerudi huko. So mimi nataka kusema ili sisi wafuasi wa Raila Odinga tu support hiyo mambo ya one man, one vote, one shilling, hiyo tutapiga break sasa hii. Hatuna speaker ya rege, hatuna mawaya, tungoje mkuje mubaki Raila Odinga ama Kalonzo Musyoka kama president. Then to discuss hiyo kama Raila Odinga ako State House
Hata in fact tutawapea one man one vote one shilling. Tutawapea one man one vote 50 shilling. Tutawekea watu wa Central 50 shilling. Haitakuwa tu one man one vote. Tutaongeza mpaka nyinyi. Raila Odinga ilikuwa tu State House. Tutapea nyinyi hiyo. Hatutapea nyinyi one shilling. Wakamba watachukua one shilling, Wakisii watachukua one shilling, watu wa Coast watachukua. Lakini sisi tuta make sure kwamba after voting Raila Odinga ama Kalonzo Musyoka amekuwa president ya inchi, then tutapea nyinyi, itakuwa one man one vote 50 shilling upande ya Central. Lakini kama bado mujatuambia hata Nduru hatutawapea, wacha one man one Nduru hatutawapea, unaona, one Otonglo hatutawapea mpaka tu make sure ya kwamba mumeswalo hiyo tribe yenu na kurudi na kuungana na Wakenya vote mtu mwingine. Unaona, mimi nasema hivi na nasema na uchungu, Raila Odinga ni baba yetu. Raila Odinga amesacrifice vitu mingi sana kuhusu hii nchi. Lakini kifika wakati wanatusiwa. Huu Raila Odinga mulisema ya kwamba kichukua president atabomoa nyumba zenyu, ataribu vitu zenyu. Leo manyumba zenyu ijabomolewa. Haijabomolewa. Imebomolewa. Mpaka nilishangaa kumbe mama wengine bado wako na nywele kama ile ya maumau ya kukaa kwa mstuni wako nayo hapa Madhari. Wamefuga nywele kama ile hapa Kenya hii. Bado iko watu kama hao. Unaona? So wale watu wasidanganyane, iko tabia mbaya watu wameweka nayo wakikuza zile wanaumia, wakikuwa wakiumia wanaona shida yao ni shida ya Kenya. Shida ya Wakenya wengine kama hao wana hiyo shida, waoni kama ni ya maana. Lazima mkue ya kwamba isha ndana ambao sasa mmetuweka tunakanyaga na mgutupu ni nyinyi mlituweka. Na mjue ya kwamba Raila Odinga BBI ingepita, watu wangefaidika sana ni nyinyi, wasichana wenyu. Hakuna watu wamelidi kwa single mothers kuliko nyinyi. Ona vile mungepata hiyo 6,000. You single mothers, nyinyi ndio mmelead. Nyinyi ndio mamtakangi, unapoita mtoto Njoroge na mtoto ni Onyango. Unaita mtoto Kamau na mtoto ni Ungeri. Nyinyi ndio mmejaa na single mothers. Bado nini? Unaona? Sasa ndio mmetukujia sahi eti one man one vote one shilling. Na sisi tunasema ya kwamba William Ruto mlisema ni kiongozi na mlisema ni God send. Mimi nafurahia Ruto sahi akienda Central, ile mambo ya Moriega rege aliwacha. Sasa hivi aongee Kiswahili ama Kizungu, akipata hata ataweka sheria ambayo wakipata mtu anasalamia watu na Moriega rege ndani. Unaona? So sisi tunasema ya kwamba nyinyi mtuletea Ruto. Leo mnatuambia Ruto ni mbaya. Amekuwa maje mbaya na wiki mbili. Amekuwa je mbaya. Mimi nilisema hata nilikuwa sisi kama watu wa Raila Odinga, supporters wa Raila Odinga Kenya mzima, tulishachuna mwili, tulishachuna tumbo, tukakuwa ready ya kwamba hiyo bili kipita tutaumia na nyinyi wote. Wacha tuzame. Unaona? Wacha tuzame nyinyi wote ndio mjue. Yezi kwa ya kwamba nyinyi mmeza zile mambo ni sawa, tutoke. Eti sahii mlikuwa natuambia, eti tokeni tukuje tusaidie. My friend, tunataka ya kwamba, kama mnataka ukweli wa Kenya wajue ya kwamba mmeswalo hiyo jinga yenyu ni upuzi zenyu, then this time round, musupport mtu kutoka nini ingine akuwe president. Wezi kwa for 20 karibu tensi hii dunia ya Kenya yanzwe. Eti tribe mbili tu, 24 Moi, 10 Kibaki, 15 Kenyatta, 10 Uhuru, 10 Uhuru, alafu nani, alafu kale nyitena mwingine ataka munapisipige sema hende 10. So mimi nasema nafurahia vile sahi pia mmedividiwa. Dini Nyoro wanapigana na Kajagwa, then wasichana wenyu kazi yao ni kufresha akina Sudi kwa room. Unaona? So hiyo sisi tunafurahia, na mimi nasema bila kuogopa ya kwamba atunge attend hiyo maandamano. That's why hiyo maandamano ilikuwa tu na sehemu pale juu kwa Wadosi. Pande hii ya river ukichansia tu hapo city hall ukivuka Tomboya ambassador haikukua, ulikuwa unaenda tu town na una nini tu. Sisi tungetangaza hata Ruto angejua, hata angebadilisha hiyo kimbenge yote, angetoa hata angeandika hata kitu tunataka. Sisi tutakuwa na maombi, tunataka andika Wajaluo wa travel mali popote, anaandika. Andika Waluya watapeleka mali, anaandika. Andika Wakamba wasisumbuliwe wakinini, tungemwambia vile naandika. Lakini hii imekuwa ya watu huko tu juu, na walikuwa nacheka na tear gas. Unaona, hata maskari hawajachoka. Sisi ingekuwa ni kukurukakra, tungekuwa ni kimbikimi, ni chwachwi, ingekuwa doma. Na hata watu kama matown bado ilikuwa na mabuses. Sisi tuite maandamano basi sikuwe town. Basi singekuwa town, hakuna raia ingeingia town. Unaona? Lakini tunasema ya kwamba wale wamejaribu na tunashukuru hao kwa hiyo, but ukweli bottom line ya hii life ambayo tuko nayo Kenya ni ya kwamba Mount Kenya lazima wawache tribal.
na wawache hiyo nini wako nayo. Sasa hivi mmeshindia watu wanarudinga toka na rudinga. Sasa hivi sisi wacha niwaambie ukweli nyinyi iko. Sisi one man one vote yetu ni Raila Odinga. Financial bill yetu ambayo inatustress ni Raila Odinga. Raila Odinga akikuwa poa, sisi hatuna shida. Hata iwekwe unga 400 na Raila Odinga anacheka. Sisi wafuasi wa Raila Odinga, Raila Odinga ndio investment yetu. Raila ndio biashara yetu. Raila ndio profit yetu. Raila ndio katiba mpya yetu. Bora Raila Odinga kwa sababu tukiona anapiga ana address inchi ya Laibibia huko kama ana smile. Sisi tayari hatuna wasiwasi. Mkitaka tujue tukue na wasiwasi, mtachezea Raila Odinga ndio mtajua sisi Raila ndio biashara yetu. Bado ile wakati tulitoka maandamano, Raila tulifeel kwamba Raila Odinga ameumizwa. That's why tulitoka. Lakini saa hii tutoke kwa sababu watu wanalia nyumba zao zinabomolewa. Haiwezekani. Toeni tax mkipenda, mtoe tax mkipenda, usitoe tax, lakini kulenye iko mkitaka tusupporteni na nyinyi, lazima msupport Raila Amolo Odinga na msupport tribe nyingine. Sisi hata kama Raila Odinga anataka kuchukuliwa achukue chairman ya AU, lakini ile kitu nilikuwa nataka Raila Odinga sana ni Raila Odinga kuwa president wa NGE. Hiyo AU hatukukua na haya jana nayo. Unaona? Tutaichukua tu juu imekuja, but ile tulikuwa nayo sana ni kukua president wa NGE. Lakini nimeambia bado Mount Kenya, mkiwacha Ruto aende 10 good years, msahau presidency Kenya hii. Lakini tunasema ya kwamba mulisema watu wasikue na fujo, watu wasilete manini hapa Kenya, tukue na amani. Sasa hivi tumekuwa na amani, mnatuita tena kwa maandamano. Wakati tulikuwa na maandamano, mnasema sisi hatuna biashara, hatuna vitu wa nini, tunaribu inchi, Raila hapendi amani, Raila ni mtu wa fujo. Akinyamaza, baba toka. Kwani nyinyi hamuna baba zenyu? Unaona? Na tunasema baba Raila Odinga, hii ni wakati yako ya kunona. Baba naona wafuasi wa Raila Odinga, ni wakati yenu ya kukula ile kitu yako ndogo. Tukingoja ile wakati baba atatuambia what next. But ukulinyi iko, Ruto lazima ajue wa Kenya wanaumia. Vijana wana kazi. Unaona, wazazi wetu wamekuwa frustrated. Ile vitu ulipromise ulisema ya kwamba ni bottom up, kuinua watu, kuinua kupeleka juu. Wa Kenya mkujua ya kwamba mkiselebrate ya kwamba eti Wilbur na Mkokoteni itapata kazi. Ruto amepea Wilbur na Mkokoteni kazi kwa sababu saa hivi leo tunaongea, tukiona nyumba zilikuwa nabomolewa, Wilibaro ilikuwa inabeba mawe ya Wakikuyu ikipeleka mali ndio kuuzwa. Mkokoteni ilikuwa inabeba mabati ama chuma ikipeleka kwa scrap. So Ruto akipromise anatenda. Ruto ni ile chama yake inaitwa kusema na kutenda. Enyewe Ruto alisema ya kwamba Wilibaro Mkokoteni ilipata kazi, ilipata kazi. Na wewe hebu niulize, hakuna mtu yote anazogonjeka kibebo na Wilibaro. Mtu akibebo na Wilibaro ama Mkokoteni ni mtu anaenda kukufa. Lakini sisi chama ya Raila Odinga ni chama ya ODM. Mtu akigonjeka crowd, mwingine ni Mluya, mwingine ni Kisina, mwingine nini. So my friend, ni nyukumu yenu muache ukabila na muonyeshe wa Kenya wengine wanaweza kuwa president, or else vita yenu mtapiga peke yenu. Asanteni na Mungu abariki. Ya mwisho, Gashagwa, ulisema hii inchi sasa hata ukilia unalia aje? Ulisema hii inchi ni inchi ya share. Ulisema ya kwamba utaweka mtego ya ile kama ya panya ya kushika Raila. Atujui Raila aliruka aje hiyo mtego yako. Sasa wewe mwenyewe unalia hujapata shares. Unalia na wewe ulikuwa chairman ya shares kwa kampuni ambayo CEO, alafu wewe ni deputy CEO. Kumbe hata wewe hujapata shares. Wewe mwenyewe unahangaishwa, unakuja kutuvutia bag nyingine ya 30 ya 4000 eti watu wa kuonea Roma. My friend, uliambia wa Kenya kwamba Kenya hii ni shares ni ya tribe mbili, Kalenjin na Kikuyu. Leo mnatuambia eti sasa shares umenyang'anywa, shares una. My friend, ile kitu ulisema kwa mdomo yako ni nakufanyikia. Na hiyo ndio kabila ambayo umeweka nayo watu Kenya. Na watu watakai kuambia eti Wakikuyu wakifanyia watu kitu hamtaki muambiwe. Mimi nasema Wakikuyu, ukabila nyinyi ndio umeweka kwa watu, na wache itambaye. Kila mtu msituambie eti sahi tuache eti mkikua kwa social media, wacheni ukabila, tukue kitu moja. Waacha kila mtu aende na kabila yake. Tupatane 2027. Asanteni na Mungu akipenda awabariki.